Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Uzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kumtoa mtu kwenye listi ya block kwenye Facebook yako. Mtu umemblock, sasa unataka umunblock kifungo chake kiishe, basi utafuata njia hizi. Moja kwa moja unagusa hapa. Baada ya hapo unaingia kwenye setting, unaona setting hii hapa, unagusa setting. Baada ya hapo unapandisha juu, unabonyeza sehemu pameandikwa blocking. Hii hapo unabonyeza neno blocking. Baada ya hapo utakuta list ya watu wote wa block. Basi utamgusa mmoja mmoja unataka kumunblock, utamgusa pap, alafu baada ya hapo utambonyeza unblock. Ukibonyeza neno unblock, basi hapo naye ataanza kukuona Facebook. Utakuwa umemtoa kifungoni kwenye Facebook. Kwa cha kufanya ni kuja tu kwenye setting, alafu unaingia kwenye blocking. Baada hapo utakuta list yote. Mimi sijamblock mtu, ndio maana unaona hivi. Karibu sana, usiache kusubscribe. Video nyingi zipo na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.